Hamna tena kwenda kwa babako, babako ajui kulea, hana mazingira ya kukulea. Huyu hapo. Mimi nitaka mtoto wangu kakae naye niishi naye. Wewe mtoto wako shire vipi? Unamlea siku zote hapa sasa hivi kashakuwa sasa hivi ndo namtaka. Wewe hapo hapo shii hapo hapo mjomba wangu hapa aondoki tena wewe. Kama unamtaka mtoto wako, ongea na kaka mkubwa. Hebu kanilete maji naota.